Nakwambia hiyo only day nitanona. Round. Kanda huko. Yes. Na wanyonge ndo ndo makana ndio ndio kuboka. Ndio na watu Hii shawati. Koto 250. Tenipe, tafadhali ukule kila saa chips, kila saa chips. Ah. So this one is... Hi, happy Easter. Happy Easter. Aiden. Happy Tama. Easter. Okay, chop out a do. Mini muganga. Charlie na kuganga. Nisha video. Aiden is in love with pizza. Even if it is. Can you move? How about your sweet papa? How are you celebrating? Easter. So we have three. Pizzas. Aiden is over the moon.
And I order Ibu. So we have macaron. Happy Easter! Nakwambia hiyo holiday nitanona. Tangu nitambea huko kwa mnene. And then, Mom, Ibu. No. And Amy is raising baby Ella. It's tamaneno.